neno hilo vitu vyote na vikawa kwa kuwa neno hilo lilikuwa naye Mungu na neno hilo ndiye Mungu mwenyewe vitu vyote viliumbwa kwa neno tu na kwa neno hilo vitu vyote na vikawa kwa kuwa neno hilo lilikuwa naye Mungu na neno hilo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa umbaji huo tukawa watamani kikao kikaketi eti tufanye mtu kwa sura yetu. Sunika wakumu umba mtu wakuwa ndiye kaumbwa akiwa na so akili zake zote. Mpango wa ukombozi uka ata mbinguni hapo Yesu kajitoa ili aje kutufia. Shini.